CEO amesema akiangalia kwenye zile zile siku zinaweza ni labda hapo kutoka tarehe 12 hadi 20 ya kazana. Katika mojawapo ya agenda leo ni CEO azungumze CEO na atoe taarifa kuhusiana na hali ya FIFA na Kenya. Jamaa aeleza vipi kuhusiana na hilo. Hilo hakuguzia sana, lakini ile kitu alisema bado wako katika majadiliano na kuna mengi inafanya ama mazungumzo hasijakamilika. Nafikiri sisi wa Kenya tunaelewa kama kwa saizi kuna ile appointment committee pale parliament inakagua wale walikuwa chaguliwa kuchukua ministers tofauti, na nafikiri yule alichaguliwa aendeleze sports bado hajakaguliwa bado, na hiyo inamaanisha mambo yote katika hizo majadiliano hayataisha hadi huo process. Swali kwa KPL Limited Camp, umekuwa nao, mshaongea nao, umekutana nao, umeongea nao chochote kuhusu ngara? Tungependa ku separate haya maneno. Sisi tunaongea kama Premier League clubs. Unaona, Premier League clubs zile vilabu 18 zilicheza msimu uliopita. Ndio tunaongea kama vilabu. Unaona, tuongee about ni kina nani wengine inafaa endelezo mpira ama nini, ni vilabu tu sisi ndio tunaongea. Mambo na sponsorship hiyo wameofa, hiyo umesema kuna mpata mfadhili, kuna pesa, umekuwa na any talks? Hayo siwezi kujibu.